Niambie mke wangu. Haya, umekucha naenda kwenye mihangaiko yangu. Awali ya yote, kwanza kwenye nikusifie. Mashallah, mke wangu umependeza sana. Asante. Ah, lakini take care. Uko unakwenda, usije kaniibia. Wala usina wasiwasi. Haya, ubaki salama. Sawa, haina shida, mimi nipo, lakini kuna simu naisikilizia, mimi naweza nikatoka pia. Oh. Sawa, haina shida. Sawa. Take care. Love you. Eshe, mambo. Poa, vipi? Mbona muda huu hapa? Amna, kawaida tu. Kwani nina mipaka mimi kufika kwako? Lakini ni muda ambao unatakiwa uwe kazini sasa hivi, shemeji. Afu mimi niko peke yangu hapa ndani. Amna. Naomba unikaribishe ndani tuzungumze kidogo. Sanura yupo. Kwani hujakutana naye, yupo kazini? Amna shida, kwa sababu hujui nina shida gani. Naomba unikaribishe ndani tuzungumze, shemeji. Mambo, shem. Poa. Karibu. Asante. Unaendeleaje na hali? Mimi nashukuru, sijambo. Na mimi nashukuru, Mungu anaendelea vizuri. Sawa, lakini Sanura kaniambia muda huu mtakuwa mpo kazini. Sasa sijaelewa wewe uko hapa. Kwani kuna tatizo mimi kuwepo hapa nawe, shemeji yangu? Sijasema kuna tatizo, ila sikutegemea kama nitakuona hapa muda huu. Maana Sanura aliniambia kwamba muda huu mtakuwa mko kazini. Basi tegemea kuanzia leo. Utakuwa unaniona muda wote nikiwa na wewe, akiwa yeye yupo. Shem, mbona kama maneno yako kama nashindwa kukuelewa? Yaani akiwa hayupo? Nitakuwa nakuja, kwani kuna tatizo, shemeji? Shemeji, acha basi, tulia shemeji, samahani. Bwana shem nini? Lakini si unajua kwamba mimi ni shemeji yako, shemeji. Please, kibani hiyo. Usifanye hivyo. Sasa shida nini jamani? Sikiliza nikwambie shemeji. Shemeji, unajua mimi nakuheshimu sana. Alafu istoshe, wewe ni rafiki wa mke wangu. Najua. Sasa shida nini jamani kukupa pesa kama hivi, shemeji? Hapana shemeji, usifanye hivyo. Wewe unafikiria kama rafiki yako akijua itakuwaje? Atamwambia nani? Shemeji, acha bwana. Bwana shemeji. Unajua. Shemeji, unatia majaribuni mwenzio, unajua. Mke wangu. Wow. Kibanio. Be. Sasa umeondoka kazini mapema, umesema unaumwa unaenda hospitali? Nimetoka hospitali sa. Nimepita hapo nikajua umesharudi, nikasema tu nije. Nipite hapa mara moja. Salama mke wangu, kama unavyoona.
Nipo na shemeji. Unaendeleaje na? Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Malaria tu ila niko sawa. Sasa nilivyokuwa natoka hospitali nikasema nipite hapa nikusalimie. Ndio hivyo. Ya naendelea vizuri. Mimi dada yangu ndio wewe. Umesahau? Asoje na malaria. Basi mimi ni wage jamani. Mbona mimi nafika hata kuongea vizuri tujiongea unaaga. Nilipofika nikaambiwa upo. Kwa hiyo nikawa nishaaga. Maana na wewe unatokea, kwa hiyo bora tu ni wage watu kwa pamoja. Kwa hiyo baadaye. Ah, karibu. Ah, bye. Bye Shem. Ah, karibu. Vipi mke? Kazi imeendaje? Nashukuru Mwenyezi Mungu leo kidogo mambo yalikuwa poa mazuri. Okay. Kende basi tutazungumza ndani. Sawa. Unajua kuna kitu sikielewi kati yako wewe na Kibanio. Kitu gani hicho? Yaani sielewi kabisa, muda mwingine Kibanio anakuja hapa mimi mwenyewe sipo, anakupigia simu hadi usiku wa manane na anajua kabisa uko na mimi. Yaani sielewi kabisa, ukaribu wenu sijauelewa bado. Mkiwa naona kama vile ushaanza kuwa na wivu sasa. Kibanio ni rafiki yako wewe. Alafu kama mtu ni rafiki yako wewe, kwa nini mimi nisimtreat kama rafiki? Au unafanya makosa kwa karibu naye? Sijamaanisha hivyo. Ila ukaribu wa ghafla ghafla huu. Sanora. Ninaomba nikusisitizie kitu kimoja. Mimi ni mtu mzima. Najua nini ninachokifanya. Alafu leo usiponiamini mimi, utamwamini nani? Mbona mimi nakuamini? Kufanya kwenye kama kitu sikielewi lazima niulize. Basi naomba nikutoe shaka kwenye hilo. Hakuna kitu chochote kibaya kinachoendelea baina yangu na Kibanio. Kibanio ni rafiki yako na mimi pia namchukulia kama ni shemeji yangu ambaye ni rafiki wa mke wangu. Sawa. Sawa. Niachie mimi swala hili. Siwezi kukusaliti kamwe. Unajua mimi nakupenda sana. Tena nakupenda. Uwezi kuwa na mtu ambaye akusaidii chochote. Lazima uishi na mtu ambaye yeye anatafuta analeta hiki na wewe unatafuta unaleta hiki. Lakini yeye amekaa tu, wewe ndo baba ndani, wewe ndo mama. Umeumwa wewe ujitibie. Bado ameumwa yeye pia umtibie. Bado na wazazi rafiki yangu. Inabidi uishi kwa kufikiria kwamba mimi nina wazazi, bado wanakutegemea wewe. Na mwanaume pia naye akutegemee wewe. Uishi kama ni mzigo. Mimi nisingeweza kiukweli. Mimi ningeachana naye. Kibanio rafiki yangu. Yule ni mume wangu, tena wa ndoa. Na tumeapa kwenye shida na raha. Istoshe. Yule hakuwa vile. Zamani alikuwa na maisha yake mazuri tu, alikuwa na kazi yake na hata hii nyumba na kila kitu tunachokiona hapa. Yeye ndo amesimamia kila kitu na yeye ndo amenunua. Nisikize nikwambie. Wanaume wa design hii uwaga wana cheat sana. Kwa sababu wanajua kwako wewe ni kitonga. Hakipata chochote kitu, anaenda huko nje kwa wanawake wazake wengine,
Wewe ujui chochote, unaumia tu mtoto wa watu. Ah, yani nikimgundua kama ananicheat. Huyo anacheat naye huyo, nitakachomfanya. Kama ndugu zake wako mbali, atadhalilika. Unataka kumfanya nini? Shoga yangu, nitakachomfanya. Ikibidi waende tu kaburi. Ah, mimi nimetoa tu ushauri rafiki yangu. Ni mawazo tu ambayo unaweza ukakaa na ukayafanyia kazi. Ila mara nyingi huaga iko hivyo. Kwa hiyo ni wazo tu, kama utaona linakufaa sawa. Kama unaona pia alichokufaa, yote sawa. Haya shoga yangu, shauri yako nitafikiria. Na shemeji ameenda wapi? Kaenda kwenye mzunguko wake huko. Kama kawaida yake anatafuta kazi. Mungu anamjalia atapata tu kazi. Ile tangu uanze kusema anatafuta kazi ni muda mrefu. Sasa tafanyaje? Anapewa tu ahadi, anakupigia simu mwisho wa siku ndio hivyo. Basi dada, nilikumisi. Kwa tamani kila siku. Tupate likizo nije. Kweli. Ushaanza midoko yako hiyo. Haya, karibu. Shakaribia. Haya, vipi uko shuleni? Unasoma? Ndio kama hivyo, tunapambana pambana tu. Tutasikia malengo yetu. Ukaze. Tena ukaze kweli kweli. Na kuona hapo mara nguo za kuchanika, unaenda tena na wakati tena. Usome mdogo wangu. Hizi si nguo tu lakini. Mbona wasanii wanavaa? Kwa sababu tukivaa kuna nini? Mimi nimeongea tu mdogo wangu. Nataka tu usome tu mdogo wangu. Maisha magumu. Wewe mbona ulishindwa? Sasa unataka unige mimi? Mimi mwanzo nimehangaika ndo maana kusisitizia wewe usome. Nimedudoleza hivi 100 200 200 mpaka nimefika hapa hoi. Unataka unige mimi mdogo wangu? Masa. Sasa hizi. Salama. Mungu. Zoo. Ndio ile mdogo wangu nilikwambia. Ndio amefika hapa deke deke likizo ikiisha. Anaondoka. Nzake chuo. Mdogo wangu. Tu ndo mume wangu. Nashukuru kukufahamu. Karibu. Alafu. Ushamwelekeza mazingira kuhusu ndani? Amefika mapema huo, nimemwelekeza kote mpaka ndani kwa kijikoni kote napajua. Wewe tu ndio umechelewa kufika hapa. Kanielekeza kila sehemu shemu, hata usijali, sio na stress kabisa. Okay, basi mimi ngoja niwaache basi. Maana kuna sehemu kidogo naelekea. Mimi kajua tuko wote hapa tupige story mpaka jioni na unaenda wapi tena mume wangu? Ah, mna, unajua tena mambo yangu mimi, tikasi yangu. Mimi nipo bado naendelea kutafuta kazi, then kwa sababu nyinyi mpo nitawakuta. Lakini ingependeza hadi kama tungekaa usi hapa tukapiga piga story tukazidi kufahamiana. Hapana shemeji. Mimi nipo na hapo umefika ndo nyumbani. Kwa sababu wewe umefika hapa na sisi tupo. Wacha mimi nikafanye mitikasi yangu. Kila kitu kikikaa sawa, jioni nitawakuta, tutaendelea kukaa pamoja. Ndugu wangu. Kashana nani ya hivu, tumwache tu waende, si tupigize testo. Jioni akija tutaongea, haina shida. Ema. Safari njema. Sio utachelewa kurudi lakini. Hapana, siwezi kuchelewa. Ah. Bye. Ai, niambie. Hebu ulisema shemu anaitwa nani? Anaitwa Lalo.
Kuzungu. Unawezaje kuingia huko ndani? Kinachofanya ushangae ni ajabu kipya. Ah, Zurugu. Wewe unajua ni mimi ni shemeji yako, alafu na hiyo hali iliyokuwa nayo inakuaje tena hapa ndani? Kwa nini mgeni kwako? Hata kama Zuru, lakini si unajua kwamba mimi ni shemeji yako na ni mume wa dada yako. Hivi nikuulize swali. Mimi na tuliachana? Hatukuachana Zuru. Lakini ndo imeshatokea tayari. Mimi sasa ni shemeji yako na dada yako mimi nimemuoa kabisa. Sasa wewe hebu jiulize sasa, hapa tuko chumbani mimi na wewe. Akija dada yako itakuwaaje? Sasa mimi na dada yangu mmefunga ndoa, sitaki kujua. Vipi kuhusu mimi? Zuru. Naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Hapa tulipo sio sehemu salama. Dada yako ametoka tu na muda si mrefu atakuja. Kwa hiyo mimi nakuomba uende, alafu mimi nitakuja kwa tutaongea. Yaani unaongea wanipigia tu kelele, na maana atokea huko yanaendelea huko, yani wanipigia kelele tu. Dalo. Unajua muda mrefu sijaonana na wewe. Ah, yani nimekwambiaje? Yaani sasa hivi niache. Kwa sababu dada yako anaweza katukuta ndo mida yake ya kurudi. No, nimekumisi eti muda mrefu sijaonana na wewe. Afu istoshi, mbona mimi nilikuwa gaenda kwenye masomo muda mfupi tu. Kwa nini eti? Na maana yani mama wa dada yangu ukijua kabisa yani si ndugu, kwa umefanya makusudi sio? Hapana Zuru, mimi sijafanya makusudi. Ndio maana nikakwambiaje, hapa tuwezi kuongea, sio sehemu salama Zuru. Wewe nenda, sawa? Afu mimi nitakuja hata chumbani kwako tutaongea. Sawa? Nimekumisi. Zuru, hapana Zuru. Zuru, nakosea. Nimekumisi. Unatoka ni chumbani kwa shemeji yako kwa nafasi kama hii? Kwa nini kitu gani cha ajabu kutoka mimi kwa shemeji yangu nimevaa hivi? Ni ajabu. Hiki ni chumba cha dada yako pamoja na shemeji yako. Unawezaje kutoka nafasi kama hii? Sio kawaida. Ina unawezaje kutoka huko nje na kuingia ndani bila idhini au ya nyumba? Nimegonga kwa muda mrefu na sikusikia mtu yote akinikaribisha. Mlango uko wazi, nikapita lakini haujaruhusiwa. Imekaje? Sasa sikia nikwambie. Kama una makosa mimi kutoka kwa shemeji yangu nimevaa hivi, hata wewe ni makosa kutoka nje kuja ndani bila idhini ya wenye nyumba. Shemeji? Mna deti? Kuna nini shemeji? Unaniulizaje kuna nini wakati shemeji yako ametoka na ile vazi chumbani kwako na wewe unatoka hivi? Unaona ajabu mimi kuvaa hivi kwa shemeji yangu? Lakini mimi hapa ni kwa dada yangu. Wewe umekuja kama nani hapa? Kwa rafiki yangu? Sawa, kwa rafiki yako, mimi kwa dada yangu basi. Sawa. Siwezi kulikalia kimya hili. Kibanio. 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 Kikimarini. Zuo. Thank you.
Mkono wangu. Uko sawa kweli? Yeah, mimi niko sawa. Kuna shida gani? Mbona umekaa kama una mawazo? Mimi niko sawa tu. Kwani una mashaka na nini? Eh, hey, sio kaida yako kabisa yani. Yaani tena unatoka kule na kuja mpaka hapa, yani unaonekana kama mtu una mawazo kabisa. Mke wangu, mimi sina shida yoyote. Mimi niko sawa kama nilivyokuambia. Em, tuende tukaongee. Twende. Mungu la taa ipo sio. Acha kutandika. Nini ta kutandika tuona tabu. Sio na nini ushu. Vipi mke wangu, kuna tatizo? Isigiria mifika nini mundani? Alafu sura kwa mkabisa hii mwangu. Lakini mke wangu, kuhusiana na nguo za kike unaniulizaje mimi? Labda mimi nikuulize wewe kwamba hiyo nguo imefikaje hapa. Hata kama, lakini mke wangu mimi hata kusema hainitoshi, ni ndogo. Ah, unajua nini mke wangu? Mimi sijui chochote kuhusiana na hiyo nguo. Lakini inawezekana labda katika mambo yako huko ulivyokuwa umefua, labda kwenye kuanua umechanganya. Vipi lakini huko ulikotoka? Salama. Mbona unaonekana bado uko concentrated na hicho kitu? Ina maana uniamini? Sio hivyo mume wangu, lakini sikia. Sio tena imefikaje. Alafu nimekuta hapa. Mke wangu, hebu tuachane na hizo mada. Vipi lakini umekula? Yeah, mimi nimekula. Sijui wewe. Mimi niko sawa tu. Mbele basi nikaoge. Sawa kana.
rafiki. Nimkumisi wana. No, unakumani sasa hivi zote tuwezi kufanya kitu chochote. Sasa nimkumisi nifanye nini? Zo, sikiza, mbiki tukuhuwege. Kesho. Uska sileke masne. Tapense. Nimekuja hapa kuna kitu nataka tuongee. Ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Nashindwa tanaanzia wapi. Unajua tangu nianze kukutana na wewe ni miezi miwili sasa. Lakini sijaona siku zangu. Alafu dalili zote nazoziona zinaashiria kama nina mimba. Unasema una mimba? Mimba. So, unaelewa fika mapenzi yetu sisi bado ni ya kificho. Alafu tuna mipango mingi sana ambayo tumeipanga mimi na wewe. Mimi nahisi kama hilo swala la wewe kwenda kushika mimba ni mapema sana. Kwani Dalo, ulikuwa unajua kama kuna mimba? Ah, lakini ulikuwa hauna zo. Ndio ninao sasa. Zo. Em, fikiria kama dada yako akijua kuhusiana na swala la wewe ujauzito. Unafikiri ni nini kitatokea? Mimi naona jambo la kufanya natakiwa tutoe huo ujauzito mpenzi wangu. Mimi siwezi kutoa mimba. Hivyo zani mbipresi kama unavyofikiria eh? Hivyo zani kitu afu ndo wani natoa na uzazi wangu. Siwezi kutoa mimba Mdalo. Zo. Tatizo. Bado mapenzi yetu sisi hayajakuwa rasmi. Mimi na imani kama tutarasimisha basi tutakuwa huru kufanya chochote kile tunachojisikia kukifanya. Ni heri dada ajue, ili kama nikufukuzwa ufukuzwe wewe, nifukuzwe mimi sawa, lakini kutoa mimba mimi siwezi. So. Nimekuelewa sana. Ila kama utahitaji kuendelea kuishi na huo ujauzito, basi ufunge mdomo wako. Hakikisha dada yako ajue chochote kuhusu hili. Sawa, tajitahidi. Sawa, mimi natoka kidogo. Thank you.
Oh, wow. I don't. Karibu. It's okay. Peter. Nimefurahi kuona. Shemeji. Mimi nimekuja hapa kwako kwa kusudio moja tu. Kile kitu ambacho umekiona, mimi niko nakuomba mke wangu asijue chochote. Kwanza nimefurahi sana kwa kuja nyumbani kwangu kwa ajili ya kuniomba juu ya hilo swala ambalo nimeliona. Ila kwenye kuomba kunaya kukubaliwa na kukataliwa. Ndio maana mimi nimetoka kule, nimekuja kwako nikiwa na imani moja tu kwamba utanikubalia katika hili. Please, niko chini ya miguu yako. Sawa, ila na mimi nina ombi langu. Kitu gani shemeji? Na mimi nataka shemeji, yaani nashindwa hata niongee nini. Mimi nakuomba please, unachotaka ni kitu gani? Si ulichompa Zuma? Shemeji, naomba nikwambie kitu kimoja. Hicho unachokifanya ni sawasawa na kuchochea kuni kwenye moto ambao unaendelea kuwaka. Wewe unafikiria mke wangu mimi akijua itakuwaje? Mkeo atalijua ile la Zuu. Ndio maana nimekuja kwako please. Yaani nimekuja kukuomba usimwambie chochote mke wangu, kwa sababu mke wangu mimi ndio kila kitu katika maisha yangu. Mke wangu ndo anaendesha maisha yangu. Twende chumbani. Kibanio, shemeji. Usinite shemeji. Yaani uko nyumbani kwangu bado unaniita shemeji? Shemeji ndiko nyumbani kwako. Ah. Kibanio, please. Twende chumbani basi. Sasa mke wangu akijua itakuwaje? Kama utaki mimi namwambia. Hapana, hapana, please usimwambie. Let's tend this then. Then joy leo. Tend. Twende sasa, unagupa nini? Twende changule. Mtangule vipi mwana, twende. Tend gani pelo lipo. Unajua ndugu yangu, kwa hii shida unayopitia hapa, sidhani mimi kama unashindwa kuitatua. Ila wewe uwe na utayari huo kwamba sasa hivi nimeamua. Sidhani kama wewe uwezi kuamua, kwa sababu uwezi kusumbuliwa na huyu shemeji yako Zuu. Huyu ni shemeji yako, kama shemeji atabaki kama shemeji. Na yule kibanio hatabaki kama kibanio, kwamba ni rafiki wa mkeo. Kikubwa unatakiwa ubaki na mkeo, maana yeye ndo mama mjengo na ndo alikuwa naye. Hao wengine wanakusumbua tu, utapoteza. Lakini ndugu yangu, wakati unazungumza unaweza kufikiria kama ni kitu rahisi hivi, ila mimi nimeshajaribu kufanya kila njia kuliendea hilo ambalo wewe unalizungumza, ila imeshindikana. Sasa sijajua, labda kama unaweza kuwa na mawazo mengine kwamba ni njia gani naweza nikatumia kwa ajili ya kulifanikisha hilo. Maana watu nimejaribu kila njia kwa ajili ya kutaka kuachana nao, lakini siwezi. Unaisi nifanyeje? Amua. Wewe ni mwanaume. Simama kama mwanaume kwenye nyumba. Amua, nabaki na mke wangu, na mke wangu na mipaka. Unatakiwa uweke mipaka kati ya huyu ni shemeji, huyu ni mke wangu, na huyu ni rafiki yake mke wangu. Mimi nadhani ukilijua hilo huwezi kusumbuka tena. Sasa nimeusikia ushauri wako na niko tayari kufanya kazi, lakini sijui kama nitaweza. Ila kwa sababu umeshanishauri, nitafanya kazi ushauri wako. Shoga yangu, nimesikia wito, maana tena uponipigia simu kuniambia kuna mtu anataka kukuambia nini. Ndio kitu gani shoga? Usijali, nitakwambia tu.
Ah, shoga yangu, yani nimekanalo moyoni muda mrefu lakini haina jinsi. Nimesema tu ngoja nikuambie. Unajua unaweza ukabeba ndoo ya maji na kwenda kuzima moto kwa jirani bila kujua kwamba kibanzi kitadondokea kwenye nyumba yako na nyumba yako itaungua moto. Sijakuelewa. Unamaanisha nini? Nitakwambia tu, wala usijali. Shogangu, natisha. Amna, kawaida, usijali. Sanula, mdogo wako Zuo ana mahusiano ya kimapenzi na mume wako. Unasemaje? Mdogo wangu mimi na mume wangu? Hivi unajisikia unachokiongea kweli wewe? Ni kweli. Sina sababu ya kudanganya kitu chochote. Na nimechukua muda mrefu sana ili kukufikishia hizi taarifa. Lakini moyo unaniuma. Kwa nini nikae kimya na kitu nakifahamu? Nimeona bora nikuite na nikueleze. Hivi unajua kama yule ni mume wangu na ile ni ndoa yangu. Unavyoniambia hayo maneno, uone kama utaleta matatizo kwenye ndoa yangu. Sikiza nikwambie, swala la kuvunja ndoa au kujenga, hilo ni utalijua wewe, kwa sababu kama hauna kifua, iache hapa. Kama kifua unacho, yabebe na ukayafanyie kazi nyumbani kwako. Kila sina ukweli mwingine zaidi ya huo. Hivi umepata wapi ujasiri wa kuniambia maneno mazito kama hayo? Wewe ni rafiki yangu. Moyo, nafsi yangu inanisuta. Ukijua kitu kikubwa kama hiki na kuishi nacho moyoni, nimeshindwa. Unakwenda wapi? Wewe. Sanula. Kupenda kwangu mimi ndo thamani yangu baby, na dhumuni langu mimi uwe sehemu moyo wangu. Kukupenda kwangu mimi ndo thamani yangu baby, na dhumuni langu baby. So, kuna shida gani? Kwa nini kama niko na kazi jikoni? Sara, uko jikoni na kazi. Lakini sidhani kama kuna kazi ni sababu ya kufanya mimi na wewe tusiwe karibu. Kwa nini ungesubiri kule ungepumkiwa nini? So, nimekumisi pesa. Yani Dalo, wewe una kazi ya kunimisi tu muda wote. Unataka tukae wote tuangaliane. Ila kuhusu swala langu kutekeleza ndio uwezi. Zo. Lakini nakumbuka mimi nimeshakuelekeza kwamba unatakiwa unipe muda. Mimi swala lako bado nalishughulikia. Yani kila siku nipe muda. Sijui utasudila, sijui nini, nachoka. Nishasema nataka nimiliki huu mjengo. Yani nataka hicho kitu anachokikalia dadangu sasa hivi ndo nikikalie mimi, simtaki kwenye hii nyumba. Mimi sio nimekuahidi kwamba nitalitekeleza swala lako. Kwa basi naomba uniamini kwamba nipo katika kulitekeleza swala lako. Lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Kumuondoa dada yako humo ndani inahitaji process. Na hii process inahitajika mimi na wewe tushirikiane. Process gani? Hebu fikirie, muda unazidi kwenda, ujauzito unazidi kukua. Hebu nadhani dada akijua huko ndani tutaishije? Sawa. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Ila ili kulikamilisha hili jambo, kuna mchezo nataka tucheze mimi na wewe. Mchezo? Kuna maneno dada yako ameambiwa kuhusu mimi na wewe.
na alimwambia ni kibanio kwamba mimi na wewe tuna mahusiano. Nilijua tu. Mwaka mjibu nini? Mimi aliniuliza. Nikamwambia kwamba hakuna kitu chochote. Lakini kwa kauli zake anaonekana kama ameanza kumwamini kibanio. Sasa mchezo ambao mimi na wewe nataka tuucheze. Nataka ujifanye kama unakuja kumtambulisha mwanaume feki. Kama ni mwanaume wako. Ili niweze kushusha imani yake. Nije nitambulishe mwanaume? Yeah. Hivi unafikiri dawa ni vipesi kama unavyofikiri? Afu istoshe mimi mgeni kwenye mtaa, simjui mtu yoyote. Zaidi yako ina dada. Huyo mwanaume nampata wapi? Kuhusu hilo ndoa shaka. Kipenzi changu. Mimi najua kitu gani cha kufanya ili kulikamilisha hilo. Nina rafiki yangu anaitwa Mazito. Kama nitazungumza naye kuhusu swala hilo, basi hataweza kunipinga na kila kitu kitaenda sawa. Sawa. Niahidi kitu. Nikifanya hivyo, naona timiza hivyo. Swala la mimi kutimiza ahadi yako ni swala la muda mfupi tu. Basi sawa. Niko ndani basi. Nilijaribu kwa karibu ladha tatulia, nijenge upendo na maumivu kwangu isiwe poa. Napenda mbichi na tambivu sije kukuboa, kumbe moyoni una majibu na kushobokea. Nilijaribu kwa karibu ladha tatulia, nijenge upendo na maumivu kwangu isiwe poa. Bwana ndugu yangu. Naam. Naona mambo sio mabaya hapa. Ndio, kidogo kidogo bwana tunajitahidi hivyo hivyo bwana. Sasa? Mimi nimekuja ndugu yangu na jambo hili moja tu. Damn. Na changamoto pale nyumbani kuhusiana na mimi na yule shemeji yangu. Na uhakika shehe kukuambia. Yeah, shehe uniambie. Sasa jambo limeshakuwa na changamoto. Nataka wewe uende pale na shemeji yangu kajitambulishe kwamba wewe ndio mpenzi wake. Ili mradi kuirudisha imani ya mke wangu. Unajua wewe ndugu yangu bwana, mimi siwezi kukupinga au kukatalia. Na wewe kama ndio ukoo wangu, nikukataa nimekataa ukoo. Kwa hiyo jambo bwana limeisha. Basi nitashukuru sana ndugu yangu kinisaidia katika hilo, maana inaniumiza sana kichwa ndugu yangu. Basi au usijali, tuko pamoja. Asante sana. Una shida. Nitakupigia simu basi. Ah, sawa. Karibu. Hapo. Amini upendo wako kwangu. Hakunipa mashaka mrembo wewe. Majisi mini livyo kwa mini. Nika kubali nilena we. Amini upendo wako kwangu. Hakunipa mashaka mrembo wewe. Dasanula. Chingambe ndulam. Mimo mwenye ulokufanya surprise. Uweleka mbele yako, ni shemeji yako, mchumba wangu mimi. Wee, ndugu wangu upoi. Yani siku mbili tatu tu uzo kuja hapa, tayari ushapata na mchumba. Zuu. Lakini Dasani ulami hapa nyumbani niko mpweke, niko mwenyewe. Afu istosho unashinda kazini. Shemu hayupo, basi nabaki mwenyewe tu. Kwa nikaona nitafute mtu kidogo kunisapoti. Sawa, mimi sina neno. Madhali ushakuwa mkubwa, unajitambua mwenyewe. Mimi sina pingamizi. Shemeji, karibu sana. Hapa ndo nyumbani anapokaa Zuu na mimi ndo dada yake Zuu. Asante sana shem. Nashukuru sana kukaribia hapa nyumbani na kukufahamu wewe pia. Maana mwenzangu leo aliniambia twende tukamwone shemeji yako. Nikamwambia kuna shida, twende tukamwone shemeji. Imadeta tukutana njiani huko. Tunaokotana kama umepatwa na shida yoyote. Ile una bahati mbaya shemeji yangu. Maana mume wangu hayupo hapa, ameenda kwenye mizunguko yake huko. Lakini sio mbaya, kija nitamwambia kila kitu. Na imani atafurahi naye pia. Dada. Ngoja basi mimi nimtoe, maana alikuwa na mambo yake huko, nikamshtua tu. Haje mara moja kukusalimia. Mbona namkimiza mgeni namna hiyo? Alitakiwa akae hapa, mimi nipike chochote kitu, ale vijusi juisi basi anywe, wewe tena mbio mbio. Kwa nini? Bwana ashakula huko. Zuu. Ngoja basi nimtoe dada. Muone. Haya. Karibu.
Karibu shemeji. Ah, si mkweli. Aya, karibu. Baki salama. Kibanio, mimi nimekuja hapa kwa swala moja tu. Uliniahidi kwamba utomwambia kitu chochote mke wangu, na mimi nikakubali kufuata masharti yako. Lakini ni kipi ambacho kimekupelekea mpaka ukaenda kumwambia? Kwa sababu nina wivu. Kibanio, sasa wivu ndio kusababisha wewe utake kuharibu maisha yangu? Kwa hiyo Dalo, unamaanisha mimi siwezi kukufanyia kila kitu anachokufanyia mkeo? Yaani nashindwa kujua ni nikwambie nini. Yaani nashindwa kujua niongee nini juu yako. Lakini kwa hicho ulichokifanya Kibanio, umekosea sana. Mimi nakuomba kitu kimoja tu. Kwa sababu wewe ndio umesababisha vuguvugu katika nyumba yangu, basi jitahidi uende ukampoze yule hasira zake. Fanya chochote kinachowezekana ili mradi tu irudishe imani yake kwangu. Dalo, mbona unataka nitumie nguvu kubwa kwenye mahusiano yetu? Kuwa na wewe mpaka nimekukuta na Zundo umenipa fursa. Bado tena ili ni enjoy na wewe nianze kuja kutengeneza nyumbani kwako kweli? Tatizo wewe ndio umesababisha Zoo. Unaona unanitaja mimi Zoo? Mimi Zoo? Ah, Kibanio, wewe ndio umesababisha. Nisikize nikwambie, mimi nimemwambia kwa sababu. Kwanza mimi sihitaji kabisa ule Zoo pale awepo. Wewe hauna kazi. Zuu hana kazi, yupo likizo. Ina maana nyinyi muda wote uko kwenu, mtakuwa mna kazi ya kushikana shikana tu, mimi sipendi. Na ndio maana nimemwambia. Kibanio, wewe unafahamu fika kabisa kwamba mke wangu mimi ndo kila kitu. Yeye ndo anayafanya maisha yangu yaende. Sina kazi kama ulivyosema. Sina kibarua. Na yeye ndo ananihudumia mimi. Sasa ukiniharibia mimi kwake yeye, unafikiri mimi nitaishije Kibanio? Sawa, nimekuelewa. Unaweza ukaenda. Lakini mbona kama umekasirika? Hamna, kawaida tu. Usijali. Zuu, mdogo wangu. Abe, dada. Kuna kitu nataka nikuulize. Ewe, posaa kweli? Maana siku mbili hizi sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa. Mbona mimi niko sawa, dada? Hauna mimba wewe? Maana humu ndani hukaa ukimala utapike, mara si unachagua vyakula na soka ida yako. Alafu sasa hivi nakuuliza unaanza kukataa. Hey, dada na ushaanza. Kwa nini unajui kama nyakati zinabadilika? Zuu, unanijua. Unanijua vizuri nikikasirika na kuwa vipi. Hujanisahau hata kidogo. Uso. Naomba niambie ukweli. Una mimba? Dada, mimi sina hata mimba. Utasema au nibadilike sasa hivi? Basi dada, nitakwambia, lakini niahidi kama utamwambia mama. Aya, nakusikiliza. Mimi na mimba kweli. Sasa hapo cha kufanya, inabidi umchukue wewe mwenzio alikutia mimba, muende nyumbani mapema mkajipeleke. Sawa. Ehe, muende nyumbani mapema ili mkafate prosesi za ndoa. Sasa chelewesha chelewesha tumbo lifike huko, afu uje kunipa mimi lawama kwa sababu mimi ndo nakaa na wewe mundani. Kwa hiyo inabidi umchukue mwenzio huyo muende nyumbani mapema kabla mambo hayaja mengi. Ah, dada, lakini usimwambie mama. Ila hakuna chochote kitakachotokea. Kuwa huru. Mchukue mwenzio nenda nyumbani. Sawa? Haya. Mimi niko chumbani. Haya, naendelea na shughuli zangu. Ujana huu. Ao mabisho chana nao, wenipende mimi tu. Wana maskeno kibao, acha.
macho yao juju. Kibani, mume wangu, nini ki? Ndio mmefanya nini hivi? Kibani yule rafiki yangu, kukuamini kote kule. Leo ndo naifanya hivi? Uchafu! Angalieni sura zenu zilizokosa haya. Kibani, wewe si ndio uliniambia kuwa mume wangu anatembea na mdogo wangu? Sindo wewe? Kwa kweli simwamini mtu yote. Nilikosea sana kukuamini. Mume wangu, nilikosea sana kukuamini. Ona sasa, nini iko? Nini? Umenidhalilisha mume wangu. Kujitoa kote kule. Eh? Umekosa nini kwangu? Lakini Sanura, please, nakuomba tuende tukazungumze nyumbani. Mimi na uhakika tunaweza tukamaliza. Ni mistake. Unataka kuniambia kitu gani? Unataka kuniambia nini ambacho mimi sijakiona hapo? Sanura, please, please, nakuomba. Sanura.